Kuna kipindi katika maisha ambacho mambo yanaanza kubadilika kimya kimya. Yaani kabla hata hujaanza kuona mafanikio kwa macho yako. Na watu wengi huwa wanakosea hapa. Huwa wanafikiri kwamba maisha yao yanaharibika. Lakini ukweli ni kwamba kuna kitu kikubwa kinaanza kuandaliwa nyuma ya pazia. Huwa iko hivi, universe au ulimwengu huwa hauleti mafanikio bila maandalizi. Yaani kabla mafanikio hayajaji, ni lazima universe itakupitisha katika kipindi fulani ambacho unaweza usielewe maana yake ni nini. Na kabla mlango mkubwa haujafunguka, ni lazima kuanza mazingira yako, watu wanaokuzunguka na hata namna unavyofikiri vibadilike. Na mabadiliko haya mara nyingi huwa yanakuja kwa njia ambayo haieleweki mara moja. Yaani huwezi ukaelewa hata siku moja. Na ndio maana baadhi ya watu huwa wanaanza kupoteza marafiki, mipango inavunjika, au wanajikuta wanahisi upweke bila sababu. Lakini kile ambacho hawajui ni kwamba hizi sio dalili za kupotea au sio dalili za kupoteza, ni ishara za kusogezwa karibu na hatua mpya ya maisha. Asa kama hivi karibuni umekuwa ukihisi kama kuna kitu kinabadilika ndani yako. Kama maisha yanakusukuma upande usiouzoea, yaani unapelekwa sehemu ambayo hujawahi kuwa kabla, basi sikiliza kwa makini sana. Kwa sababu ishara ambazo tutazungumzia leo, watu wengi huwa wanazipuuza na baadaye wanagundua zilikuwa ni mwanzo wa mafanikio yao makubwa. Na ujumbe huu hauwafikii watu wote. Unawafikia wale ambao tayari wameanza kubadilika hata kama bado hawajaona matokeo. Na kama umefika hapa leo hii, tambua kabisa inawezekana hii sio bahati mbaya. Upo hapa kwa kusudi maalum na uwepo wako hapa una maana kubwa sana. Zipo video nyingi sana YouTube, lakini wewe umechagua kutazama video hii. Jiulize ni kwa nini? Ni kwa sababu universe kuna kitu inataka ujue. Kuna ujumbe wako hapa katika hii video. Zipo ishara ambazo universe inazionyesha kabla ya mafanikio ya ghafla kuonekana kwenye maisha yako. Naomba unisikilize kwa makini sana. Kuna watu unawaona leo wanafanikiwa ghafla. Jana walikuwa kimya. Leo kila kitu kinafunguka. Lakini watu hawaoni kilichotokea ndani yao kabla ya hapo. Yaani huwa hawaangalii nyuma kulikuwa na nini. Wametoka wapi? Kabla ya mafanikio mara nyingi huwa kuna kipindi cha upweke, kuchanganyikiwa na kujitafakari sana. Na universe huwa inaondoa vitu ambavyo haviendani na hatua mpya unayoenda kuingia. Yaani ni kama vile kusafisha chumba kabla ya kuingiza vitu vipya. Ni lazima kwanza utoe vilivyokaa muda mrefu ndipo uingize vitu vipya. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Kabla hujapata mafanikio, ishara ya kwanza kabisa ambayo universe itakuonesha ni watu kuanza kujitenga na wewe. Moja ya ishara za kwanza ni watu kuanza kujitenga, na inakuwa bila sababu ya wazi. Mazungumzo yanapungua, ukaribu unapotea na unahisi kama vile hamuelewani tena. Yaani wale watu mliokuwa na urafiki nao, uliowazoea, unajikuta hauelewani nao tena. Na hii sio lazima iwe kwa chuki au kwa kugombana. Mara nyingi ni energy kubadilika. Ni mabadiliko ya energy. Na kadiri unavyokaribia hatua mpya ya maisha, universe inaondoa mahusiano ambayo hayaendani na safari yako inayofuata. Watu wengi huwa wanakosea hapa kwa kulazimisha mahusiano yabaki kama zamani. Lakini wakati mwingine kuachwa huwa ni nafasi ya kuandaliwa kwa watu wapya watakaoendana na mafanikio yako yajayo. Kwa hiyo ukiona ghafla watu uliowazoea wanaanza kuachana na wewe, hata ukisema ufosi mkae mfanye mazungumzo, unaona kabisa mazungumzo yenu hayaendani, tambua kwamba kuna mabadiliko positive yanakuja katika maisha yako. Kuna mafanikio ya ghafla yanataka yaje katika maisha yako. Sasa ni lazima hao watu waondoke. Hao watu hawaendani na hiyo energy ya mafanikio. Sio kwamba ni watu wabaya, bali ni watu ambao hawataweza kuendana na energy yako mpya. Na ishara ya pili utaona katika vitu vilivyokuwa vinakufurahisha hapo zamani, vitakuwa havikuvutii tena. Unaweza kujikuta mambo yaliyokuwa yanakupa furaha zamani hayakuvutii tena, maongezi, sehemu au hata tabia fulani zinaanza kukuacha. Sasa hii sio kupoteza furaha, ni ishara ya ukuaji wa ndani. Nafsi yako inaanza kutafuta kitu kikubwa zaidi, na kitu hicho ni mafanikio.
Universe inapokutayarisha kwa mafanikio mapya, ni lazima kwanza ubadilike ndani. Huwezi kupata mafanikio ukiwa bado ni mtu yule yule wa mwanzo. Ni lazima kuanzia ndani yako ubadilike. Na hili watu wengi waliofanikiwa watakwambia kwamba kabla ya mafanikio nilianza kubadilika ndani yangu, mitazamo yangu, vitu ninavyovipenda vilianza kubadilika. Ishara ya tatu, utahisi ndani yako kuna kitu kinakuja. Yaani bila sababu ya wazi unaanza kuhisi kama kuna mabadiliko yanakaribia. Au kuna watu wanasema naanza kupata machale, kwamba kuna kitu fulani kinakuja katika maisha yangu, na unakuwa huwezi kuelezea, lakini unakuwa na hisia ndani kwamba maisha hayawezi kubaki hivi. Yaani hata kama unapitia magumu kiasi gani, pesa haionekani, lakini kuna hali fulani ndani yako inakuambia kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja mbele yangu. Na hisia hii mara nyingi huwa inakuja kabla mabadiliko hayajatokea, yaani karibia na mabadiliko kutokea. Ni sauti ya ndani ambayo inakuandaa kisaikolojia kabla ya mabadiliko ya nje kuonekana. Kwa hiyo ukiona katika maisha yako unapata hii hisia kwamba kuna kitu fulani kinakuja, tambua kwamba mafanikio ya ghafla yanakuja hivi karibuni. Mara nyingi hii sauti huwa inamuandaa mtu kisaikolojia, inaiandaa nafsi yako kukabiliana na hayo mabadiliko. Na ishara nyingine ni coincidence kuongezeka. Yaani unakuwa unakutana na vitu ambavyo vinaendana na hali unayopitia. Yaani kama vile umepanga. Kwa mfano unaanza kukutana na ujumbe unaoendana na hali yako. Unasikia maneno fulani mara kwa mara, maneno kuhusiana na mafanikio, kwamba vumilia, hivi karibuni kuna mabadiliko fulani yanakuja. Unakutana na watu wanaokupa wazo lile lile kwa nyakati tofauti. Yaani unakutana leo na mtu anakuambia kuhusiana na mafanikio. Kesho tena unakutana na mtu mwingine kabisa, naye anazungumzia mafanikio au mabadiliko positive katika maisha. Sasa unaweza kudhani kwamba labda hii ni bahati mbaya, lakini naomba nikwambie hizi si bahati mbaya, ni ishara kuwa akili yako inaanza kuona fursa ambazo zamani haukuziona, na universe inakuandaa kwa ajili ya mafanikio makubwa mbele yako. Na ishara nyingine ambayo wengi huwa inawatokea lakini wanashindwa kuielewa au wanaielewa tofauti ni changamoto kuongezeka. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kabla ya mafanikio makubwa hayajaja, mara nyingi pressure zinaongezeka. Majukumu, mawazo au changamoto zinakuwa nyingi, tena zinafuatana hivi. Mpaka unasema hivi, mimi nina nini? Mbona kama nina mikosi? Sasa hii inakuwa ni kama usiku kabla ya alfajiri. Yaani ukiona mambo mengi yanakusonga, tambua kwamba mafanikio yapo karibu. Giza huwa linakuwa kali zaidi kabla ya mwanga kuonekana. Na watu wengi huwa wanaacha hapa bila ya kujua kwamba walikuwa karibu sana na mabadiliko. Kwa hiyo ukiona changamoto zinaongezeka katika maisha, usikimbie na wala usiondoke. Tambua kwamba mabadiliko mazuri yapo karibu sana kuliko unavyodhani. Kwa hiyo usikate tamaa na wala usijilaumu kwa kusema kwamba mimi nina mikosi, mimi sina bahati. Mafanikio yapo karibu kuja. Ishara nyingine ni kuona namba zinazojirudia mara kwa mara, au tunasema namba za malaika. Unaweza kuanza kuona namba zile zile mara kwa mara. Kwa mfano, unaweza kuona saa ikiwa ni saa 5:11, saa 4:22, au namba zinazojirudia kwenye risiti, kwenye simu, au sehemu usizozitarajia. Na namba hizi huwa zinakuja kwa, yani sio kwamba we unapanga au unasubiria saa ifike hivyo ndo unaziona. Yani ukiangalia tu unakutana nazo pap. Ukitoka nje unakutana nayo tena. Yani zinakuwa zinatokea automatically bila ya wewe mwenyewe kupanga au kuzisubiria. Na watu wengi huwa wanasema ni bahati mbaya. Lakini naomba nikwambie kiroho, hii huwa ni ishara ya umakini wako kuanza kuamka. Ni kama universe inakuvuta uangalie zaidi maisha yako ya sasa. Na hii mara nyingi huwa inatokea wakati akili yako inaanza kuwa tayari kuona fursa ambazo zamani haukuziona. Universe inapokuandalia kitu kikubwa, ni lazima kwanza ikupe signal. Ni lazima ikuoneshe ishara fulani. Na ishara maarufu sana ambayo universe huwa inapenda kuitumia ni namba za malaika.
Ukiona unaanza kuona namba za malaika mara kwa mara, tambua kwamba kuna kitu kizuri maishani mwako kinakuja, na sana sana ni mafanikio, mambo positive katika maisha yako. Kwa hiyo watu wa nje watakuona tu umepata mafanikio ya ghafla, lakini kumbe universe tayari ilishaanza kukutaarifu tangu zamani kwa kukupa ishara kama hizi. Ishara nyingine ya mafanikio ya ghafla kuja maishani mwako utaiona katika usingizi wako, au tunasema sleeping patterns. Usingizi utaanza kubadilika ghafla. Unaweza kujikuta unaamka usiku bila sababu, au unaota ndoto zinazoonekana halisi zaidi kuliko kawaida. Ushawahi kuota ndoto afu unaona mbona hii ndoto ni halisia kabisa, ni kama ndio maisha yangu yanayoendelea ya sasa. Na wakati mwingine unaamka na hisia nzito au amani isiyoelezeka. Sasa hii huwa inatokea kwa sababu nafsi yako ya ndani inakuwa active zaidi wakati wa utulivu wa usiku. Ni kipindi ambacho mtu anaanza kujitafakari kwa kina hata bila yeye mwenyewe kujua. Na ndio maana watu wengi kabla ya mabadiliko makubwa huwa wanapitia mabadiliko ya usingizi, kwa sababu unapolala nafsi yako inakuwa active. Na unaposhtuka usiku, zingatia sana huwa unaamka saa ngapi. Ukifuatilia utagundua huwa unashtuka muda ambao ni saa ya malaika. Unaweza kukuta ni 444, 333 au 111. Tambua kwamba huo ni ujumbe au ni signal kutoka kwa malaika wako au kutoka kwa universe kwamba jiandae na mabadiliko makubwa katika maisha yako. Ishara nyingine, utaona unaanza kuvutiwa na ukimya na kujitenga kidogo. Hii watu wengi waliofanikiwa ni lazima wapitie. Hata ukienda kuwauliza ni lazima wapitie kipindi hiki, na wengi huwa hawajui ni kwa nini. Lakini leo naomba nikwambie kitu hiki hapa. Huu si upweke au sio matatizo ya akili, ni ishara ya kujikusanya upya. Unajikuta unaanza kufurahia muda wako mwenyewe, kelele, drama na mazungumzo yasiyo na maana yanaanza kukuchosha. Watu wengi kabla ya mafanikio makubwa huwa wanapitia kipindi cha kujitenga ili waweze kujielewa vizuri zaidi. Sasa ndani ya ukimya ndipo maamuzi makubwa yanazaliwa. Sasa ukiona universe inakupeleka kwenye upweke, my dear, hii ni ishara kubwa sana. Ni ishara ya mabadiliko makubwa yanayoanzia ndani yako. Ishara nyingine, utaanza kuona vipepeo au wadudu wenye mabawa mara kwa mara. Kipepeo mara nyingi huwa anahusishwa na mabadiliko. Unapoanza kuona vipepeo mara kwa mara, hasa katika kipindi ambacho unapitia mabadiliko ya maisha au hali ngumu ya maisha, inaweza kuwa ni ishara ya kukukumbusha kwamba mabadiliko sio mwisho wa kitu, ni mwanzo wa hali mpya. Ni ujumbe kutoka kwa universe kwamba kile kinachokuchanganya sasa kinaweza kuwa kinakuandaa kwa ajili ya hatua nyingine nzuri zaidi. Utaanza kukutana nao njiani au wanaingia mara kwa mara ndani ya nyumba yako. Hiyo ni ishara nzuri sana kutoka kwa universe. Haijalishi kwa sasa upo katika hali gani, lakini kama universe inakuletea ishara hii ya vipepeo, basi tambua kwamba mambo mazuri yapo karibu kutokea. Ishara nyingine ni kuona mchwa au wadudu wanaofanya kazi kwa pamoja. Mchwa huwa ni ishara ya juhudi na mpangilio. Unapowaona mara kwa mara, inaweza kuwa ni ukumbusho kwamba mafanikio makubwa huwa yanatokana na hatua ndogo ndogo zinazofanywa kila siku. Kwa hiyo hapa universe inakuwa inakukumbusha au inakupa signal kwamba juhudi zako unazozifanya kila siku zipo karibu kukuletea matokeo mazuri. Ni ishara ya kurudi kwenye nidhamu pamoja na subira. Universe mara nyingi huwa inawakumbusha watu kwa kupitia vitu vidogo vidogo ambavyo ni vya kawaida kabisa na watu wengi huwa tunavipuuza. Kwa hiyo ukianza kuona ishara ya mchwa au wadudu ambao huwa wanafanya kazi kwa pamoja, kwa mfano kama siafu, basi tambua kwamba kuna mabadiliko makubwa yanakuja mbele yako. Ishara nyingine, utaona ndege au kusikia sauti zao mara kwa mara. Inawezekana ni nyumbani unapoishi au katika ofisi yako unayofanyia kazi. Ndege huwa wanahusishwa na uhuru na mwelekeo mpya.
Na wakati mwingine mtu ataanza kuona au kusikia zaidi sauti za ndege katika kipindi ambacho anahitaji kufanya maamuzi muhimu. Sasa hapa naomba unisikilize kwa makini sana. Kama kuna kitu ulikuwa unajiuliza, hivi nifanye hiki kitu? Hii biashara niifanye au nisifanye? Ukiona upo kwenye njia panda hiyo, alafu ukasikia sauti za ndege au ukamwona ndege, basi tambua upo kwenye njia sahihi. Hicho unachokifanya kitakuletea matokeo mazuri na utapata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo ndege ni ishara nzuri sana. Ukiwaona karibu na nyumba yako au katika sehemu ambayo unafanyia kazi au biashara yako, basi tambua kwamba mafanikio yapo karibu kukujia. Ishara nyingine utaziona ndani ya nyumba yako. Utaona vitu vinavyojirudia rudia ndani ya nyumba yako. Kwa mfano, utaona kitu kinaanguka mara kwa mara au unaona nyoya jeupe linaingia ndani ya nyumba yako na hujui limetoka wapi. Yaani kila siku ukiingia ndani ya nyumba yako unakutana na nyoya jeupe. Hiyo ni ishara ya moja kwa moja kutoka kwa universe kwamba jiandae na mabadiliko makubwa katika maisha yako. Kuna mafanikio ya ghafla yatakuja kwako. Sasa unaweza ukawa unajiuliza, mbona mimi hizi ishara huwa ninazipitia au kuna watu fulani wanazipitia lakini mafanikio hayaji? Yaani hizi zote nilizozitaja ulishawahi kuzipitia lakini hayo mafanikio hayaji au yakija yanapotea. Sasa nataka nikujibu hilo swali. Kwa nini wengine wanapoteza mafanikio kabla hayajafika? Watu wengi huwa wanapoteza mafanikio kwa sababu wanaogopa mabadiliko na wanaishi na hofu ndani yao. Sasa ile hofu wanayokuwa nayo inawafanya warudi kwenye mazingira yaliyowazuia kukua. Yaani wanasikiliza watu wasioweza kuona mbali kama wao. Yaani mtu akishapitishwa katika hizi ishara na universe anapata hofu, anaanza kuziogopa ishara. My dear, hofu ni kitu kibaya sana katika maisha yako. Hofu huwa kinaondosha hata ufahamu wako wa ndani. Ukiwa na hofu utajikuta unaenda kwa watu ambao sio sahihi. Watu watakuvunja moyo, watakutisha, watakupa wasiwasi na mwisho wa siku utajikuta unarudi kule kule ulikotoka. Kwa hiyo ishara hutakiwi kuziogopa. Ishara unatakiwa uzisome, uzitafakari na uzielewe. Kwa hiyo ukiona universe inakuletea hizi ishara usiogope na wala usikurupuke kwenda kwa watu kuwauliza. Kaa katika utulivu. Mara nyingi utulivu huwa unaleta majibu na amani ya moyo. Unapopata hizi ishara, kitu cha kwanza kabisa, tuliza akili yako. Usilazimishe mambo yaende haraka haraka. Yaani sio kwamba eti kwa kuwa nimekwambia ukiona hizi ishara basi tambua mafanikio yanakaribia kuja, basi ndio uanze kuforce kwamba unaenda unabeti, unafungua mabiashara ovyo ovyo tu. Hapana. Endelea kufanya juhudi ndogo kila siku. Huu ni ujumbe tu kutoka kwa universe kwamba hicho unachokifanya kinakwenda kukuletea mabadiliko, kinakwenda kukuletea mafanikio. Kwa hiyo linda energy yako na epuka kelele zisizo na lazima. Na muhimu zaidi, jifunze kushukuru hata kabla haujaona matokeo. Yaani usianze kupata wasiwasi na kuanza kujiuliza, mbona hivi? Mbona sioni mafanikio? Universe huwa haipendi watu wasiokuwa na shukrani na watu wasiokuwa na imani. Ni muhimu zaidi ushukuru kabla haujaona. Shukrani huwa inabadilisha namna unavyoona maisha. Na pia vile vile shukrani zitabadilisha namna fursa zinavyokuja kwako. Kwa hiyo kadiri unavyoshukuru, ndivyo fursa zinavyozidi kuja kwako. Ndivyo mafanikio yanazidi kukufuata. Kwa hiyo acha kulaumu. Acha kujiuliza, mbona mimi sioni? Mbona hiki kitu kiko hivi? Acha kabisa. Kama maisha yako yamekuwa magumu hivi karibuni, usifikiri kwamba umechelewa. Wakati mwingine universe huwa inaondoa kila kitu kisicho sahihi ili kuacha nafasi ya kile kilichokusudiwa kuwa cha kwako. Ujumbe huu haujaja kwa bahati mbaya kwako. Kama umefika mpaka hapa kwenye hii video, inawezekana upo kwenye kipindi cha mabadiliko ambacho bado hakijaonekana wazi. Yaani wewe mwenyewe bado hujaelewa upo kwenye njia gani. Naomba nikwambie unaitazama video hii, usikate tamaa. Mara nyingi mafanikio yanaanza ndani ya mtu kabla hayajaonekana nje. Sisi huku nje tunakuona tu umepata mafanikio ghafla. Lakini wewe mwenyewe utaona jinsi ambavyo umepitia katika vipindi tofauti tofauti. Endelea kuamini safari yako.
endelea kusonga mbele. Na kumbuka kile kinachokuja kinaweza kuwa ni kikubwa kuliko kile kilichoondoka. Kwa hiyo usihesabie hivi vinavyoondoka au hivi unavyopoteza sasa hivi. Amini kwamba kinachokuja ni kikubwa zaidi ya hicho. Unaweza kuandika hapo chini kwenye comments, nipo tayari kupokea mafanikio. Na kwa jinsi ambavyo unaandika, ndivyo ambavyo inakwenda kuwa katika maisha yako. Na haijalishi wewe ni dini gani, uwe Mkristo au uwe Muislamu, universe inafanya kazi kwa kila mtu. Kwa Wakristo huwa tunasema kwa jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana, na kwa Waislamu huwa tunasema inshallah. Tafadhali sana ni kuombe mpendwa wangu, share video hii na wale wote uwapendao ili na wao waweze kujifunza. Na kama ulikuwa bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili video inayofuata isije kukupita. Asante sana.